Kichwa cha somo: kumpenda Mungu. Ukiulizwa swali kumpenda Mungu ndio kufanya nini? Labda tuulizane kwanza, kumpenda Mungu ni kufanyaje ili Mungu akuone unampenda? Unajua kuna vitu vinamhamasisha Mungu mpaka anasema kweli, huyu ni mwana wa pendo langu, si ndio? Mpaka yeye atuite wana wa pendo lake, sio kazi rahisi. Mpaka akubali kuitwa wewe ni mwana wa Mungu, sio kitu kirahisi. Sasa basi tukaje kaaje ili tufananie, si ndio? Tumfananie, tukaje kaaje. Bwana asifiwe sana. Nimesema kichwa cha somo ni nini? Kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Tufanye nini tunasi tuonekane tunampenda Mungu? Kusifu tu? Kumwabudu tu? Tufanyaje sasa hivi Mungu atuone tunampenda? Kuna vitu tunakuwa tufanye vinaambatana na upendo, si ndio? Sio watu wa kusema uongo, tu watu wa kuatia watu moyo, tusio watu wa kukimbilia mambo tusiyojua. Kwanza tukae magotini pa Bwana kumdai Mungu mpaka akupe jibu na njia. Bwana Yesu sasa, nataka tuangalie kwenye kwa kitabu Kumbukumbu la Torati 6 nafikiri, 6 sura ya 6 mstari wa 5 unasema hivi, tazama mstari wa 5: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana apewe sifa. Amina. Kumpenda Mungu kumbe sio kumpenda kwa sababu umeokoka tu. Kuna vitu ambavyo vinangangania ili iwe kama kiapo chako wewe na Mungu. Iwe kama umejikabidhi maisha yako kabisa, unasema sasa nimezama ndani. Sitarudi tena nyuma. Nimekuona Mungu na sitakuacha, nitakushika milele. Amen. Si ndio? Mm. Kumbe unatakiwa umpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, mm, kwa nguvu zako zote, kwa mali zako zote, kwa uwezo wako wote. Ndio Mungu anataka tuwe hivyo. Amen. Si ndio? Akuishia hapo. Anaendelea mstari wa 6: na maneno hayo nayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Umeona? Kwa hivyo hiyo hayo maneno aliyokusha kusema hapo mwanzoni yanataka yawe katika moyo wako. Uyaishie hayo kwamba natakiwa nimtumikie Mungu kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote, kwa mali zangu zote, kwa roho yangu yote, kwa moyo wangu wote. Amina. Hayo maneno yasibaduke kwenye mioyo yetu. Sidia, unatembea nayo. Bwana asifiwe sana. Amina. Na kuishia hapo. Bwana asifiwe sana. Amina. Mstari wa 7: nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena. Umeona? Kwa hiyo Mungu anaendelea tena anasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Si ndio? Kuyanena. Si ndio? Kwa hiyo unamtengenezea mtoto mazingira ya kumcha Bwana, ya kuwa msafi, ya kumpenda Mungu ili ibada iwe kamili. Amen. Unajua ibada kamili ni pamoja na matoleo. Ni pamoja na wewe. Ni pamoja na mali zako, ni pamoja na roho yako, ni pamoja na moyo wako, ni pamoja na nguvu zako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Anaendelea. Huo mstari wa 7: uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo, yafunge yawe dalini juu ya mikono wako. Si ndio? Bado anaendelea eti, unapokuwa nyumbani kwako, unapokuwa njiani, si ndio? Yale maneno yasitoke.
uiandike hata juu ya simbodi yako, si ndio? Kwenye mikono yako, hata mtu kimtamkia anasema kweli nimekutana nguvu ya Mungu, kweli nimemuona Mungu. Kwa nini anakwambia uiandike? Ukiandika kwenye mkono wako, adui anajua kabisa huyu mtu ni hatari. Mkono unavomwombea mtu, unavomwekea, kuna vitu vinasoma. Yule adui anapokuwa anaona ule mkono, haoni mkono wako wewe, anaona vitu ambavyo ndio tunavyovitamka hapa leo. Anaona unamtumikia Mungu kwa akili zako zote, kwa mali zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, si ndio? Kwa unaambia funguka, lazima afunguke. Maana ule mkono unaambatana neema ya Mungu, afu unasoma kila kitu. Anasema huyu afani mchawi. Maana ule mkono nimeona sio mkono wa kawaida. Nimeona mkono saizi ya nyumba, sio saizi ya nyumba, kwa sababu ya nguvu ya Mungu inamwadabisha. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Inaendelea mstari wa 8. Yafunge dalili juu ya mikono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Namba 9. Tena yaandike juu ya miisho ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bado anaendelea. Mstari wa 10. Tena itakuwa utapokwisha, na ule mstari wa 10. Tena itakuwa utakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia babu zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yatakuwapo, yatakuwa atakupa miji mikubwa mizuri isiyojengwa na wewe. Umeona? Kwa utapomtumikia Mungu kwa mali zako zote, kwa nguvu zako zote, naye Mungu analazimisha baraka zako zikuijie. Amina. Utapewa mji ambao hutaujenga wewe. Amina. Bali Mungu mwenyewe atakuwa amekupa yeye. Amen. Na atainua watu watao kujengea yeye. Amen. Kwa ajili ya utukufu wake yeye mwenyewe Yesu. Amina. Bwana sio sana. Amina. Kumbe kuna raha kwa Yesu. Usione mtu anapewa kitu ukafikiri yule mtu labda amemdai. Sio amemdai. Naye analazimishwa na Mungu. Maana hana kimoja, anavyo vingi. Na anapokitoa vinaongezeka vingi. Amen. Si ndio eh? Ndio maana Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Amen. Unapotoa unafungua mlango wa kupokea. Amen. Lakini unapotaka kupokea unajifungia mlango wa kupokea. Amen. Si ndio eh? Kwa sababu unajua ukiwa kama mshirika, kama mtu ukiwa mtoto wa baba wako wa kiroho, unapotoa unafungua milango kwanza kule nyumbani. Unasafisha ili neema ya Mungu iingie. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Amina. Kwa Mungu anasema utajengewa nyumba ambayo sio ya kwako wewe. Utapewa na Mungu mwenyewe. Amina. Maana Mungu ana mabilioni na matrilioni ya watu. Amina. Kuna vitu tu unashangaa unapewa, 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 sio kwa akili zako, maana ni Mungu ashakusudia kuinua. Amina. Wakati wa kuinuliwa ukifika, baraka zinapigana na wewe. Amina. Kila mmoja anapambana naye. Nataka nibariki mama Jiro. Nataka nibariki mama Tumaini. Nataka nibariki mtumishi mashina kusaga na kukoboa. Yaani kila mmoja anangangania. Anasema huyu nisipombariki haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu, tunatarajia baraka kutoka kwa Mungu. Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tuangalie mstari wa 11. Na nyumba zimejaa vitu vema vyote usizojaza wewe. Na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe. Bwana sasa. Amina. Kwa kubwa unapomtumikia Mungu, kuna vitu vingine vinajaa ambao sio vitoka kwako wewe. Amina. Unavikuta huko ndani. Amina. Unabarikiwa tu, wewe ni wakubarikiwa tu, unabarikiwa tu, unabarikiwa. Unawepaka unasema yeye huyu ndio Yesu nilikuwa namtafuta. Amen. Bwana Yesu sana. Amina. Lakini chanzo cha hii yote ni kwa sababu umejitambua namna ya kumpenda Mungu. Amina. Mungu kwanza, mengine baadaye.
hata kama unapitia mambo magumu angalia Mungu Bwana. Hata kama vitu vimekuwa vigumu angalia huyo huyo Mungu Bwana. Amina. Hata kama watoto wamekuwa sumu angalia huyo Mungu aliyokupa. Amina. Hata kama mume amekuwa sumu angalia huyo Mungu aliyokupa. Amina. Hata kama mke amekuwa sumu angalia huyo aliyokupa. Amen. Hata kama baba mko mko amekuwa sumu angalia huyo Mungu aliyokupa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina. Usigeuke nyuma, songa mbele. Mwambie Mungu nataka nisonge mbele nikaone utukufu wako. Unajua unapogeuka nyuma unaonesha kwamba kwa adui una mashaka. Amen. Na Mungu wako. Amina. Lakini hata kama vita vinakuja ni vigumu namna gani, mwambie Mungu nasonga mbele. Amina. Nasonga mbele. Amina. Kwa jina la Yesu Kristo. Unajua wakati nakuja huku leo nimepata taarifa ambayo imejikusa moyo wangu. Halafu baya zaidi kipenzi changu naye amewekwa lock up. Yaani nimevurugika vurugika, lakini kaambia Yesu nitie moyo. Nitie moyo. Unajua na kaka zangu watatu wakubwa. Huyu kaka wangu wa kwanza ni Ras. Unajua tabia za Ras. Ni watu wanaopenda kuchoma yale majani. Sasa amefanya nyumbani pale. Ni sehemu yao ya kufanya mambo yao. Wanakula paka wanajisahau. Wanakula paka wanasaza vitu najisi. Wamekuja hapo leo wamekamatwa zoazoa. Kuja defenders ni gari gani hapo, watu zaidi sio chini ya 20 10. Sasa hivi kaka yangu wanaomfuka kaka yangu watatu nao mfuata. Alikuwa amelala ile kuleta ubishi. Katolewa wengi. Sikia kidogo amemjeruhi. Sasa nimepewa hizo habari zikajivuruga zikajivuruga, akikambia Mungu mimi naenda kufanya kazi yako. Amina. Ninajua utainua watu kuwatetea. Amen. Ninajua utaenda kuwapa watu wafadhili. Amen. Watu waekia mdhamana. Amina. Na naamini watatoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Injili ni mbele kwa mbele. Amina. Lakini kwa mtu mwingine nisikia kasimu. Jamani leo mambo magumu. Mama Gilo Magifi, mama Tumaini nisaidieni hapo. Poleza pesa. Hata kama katika mambo magumu usirudi nyuma. Amina. Songa mbele. Amen. Vinauma lakini mwambie Mungu unanijua vema. Amina. Vinaumiza lakini mwambie Mungu najua nitashinda. Amen. Vinaumiza lakini mwambie Mungu najua kuna mlango utafungua wa kutokea. Amina. Sio nabaki unalia tu, unalia nini? Sio wakati wako wa kuomboleza. Amina. Ni wakati wako wa kubarikiwa. Ni wakati wako wa kusonga mbele. Ni wakati wako kukutana na Mungu uso kwa uso. Amina. Ukakutana ile neema leo kusudia. Amina, amina. Unajua Ayubu mke wake wa kwanza wakapata watoto wazuri lakini walikufa. Lakini Mungu alimtia moyo akamwambia nitakupa wengine wazuri kuliko hao. Hivi watoto wako wote wanne wote wamekufa, leo mtu anakuambia atakupa wazuri kuliko hao, hivi inaingia akilini? Utasonga mbele au unasimama hapo umekufa ganzi? Unaangalia mtoto mwatoa. Hakuna hata kibala hata kimoja kimebaki. Wote kwa heli. Metejo, si ndio eh? Alafu Mungu anakuambia sasa nataka nikubariki. Nitakupa watoto wazuri kuliko wale uliokuwa nao. Wapi hao? Kwa wale waliokufa ni wabaya, ubaya wao ni nini? Lakini Mungu alikuwa na sababu. Aliangalia wale watoto baadaye hata kuwa aende kuwataendelea matako ya Mungu anayotaka waendelee njia. Si ndio eh? Wakaja wengine wazuri. Paka Ayubu anajifurahia. Akasema kumbe nimepata watoto. Mali zikaongezeka. Mifugo ikaongezeka. Kila kitu kikaongezeka. Bwana asifiwe sana. Amina. Kwa unapopitia magumu jua baraka zako ndo zinatengenezewa hapo sasa. Yale magumu ndo neema inaanza kufungulika hapo. Bwana asifiwe sana. Sio wakati wa kuomboleza hata kama magumu na kutana mbele kwa mbele. Mwambie Mungu ninaamini yamekwisha haya. Ninasonga mbele. Amina. Ninasonga mbele. Amen. Ninasonga mbele. Amen. Ninasonga mbele. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunashindwa sisi wenyewe kujielewa tu. Mungu ana mpango na sisi. Hakuna Mungu kitu anachofanya kwa hasara. Amen. Kila anachokifanya na kifaa sababu amekusudia. Bwana asifiwe sana. Hata na mimi sikujuaga, hata siku moja nitapajuaga huku. Sikujuaga nitajuaga mama Tumaini, mama Gifti, bibi yangu pale, mama Gilo. Sikuwajuaga na wengine na wengine. Lakini ile neema ya utukufu wa Mungu katuambatanisha tukawa ndugu. Kalifanya ndio kuwa watoto wa baba mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen. Bwana apewe sifa sana. Amen. Mimi namshangaa Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa ajabu. Anatenda mambo ambayo mwanadamu kiafikiria sana unakosa majibu. Na ndio maana Mungu alitofautisha mbingu na nchi. Anasema duniani ni mahali pake pa kuweka miguu yake. Sasa kama duniani mahali pake kuweka miguu, na hicho kichwa kinawekwa wapi? Si mbinguni. Kwa hiyo Mungu anatuficha uso wake, ila miguu ametupa tuione. Ila uso hataki, maana anaona bado tuna magumashi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anajivunia sema duniani mahali pangu pa kuweka miguu. Hakusema kichwa, miguu. Kwa sababu hakuna mtu aliyeona uso, lakini miguu watu wameiona. Wakina Musa walifanikiwa kuiona. Wakina Yakobo walifanikiwa kuiona. Bwana asifiwe sana. Pengine na sisi one day tutakufanikiwa kuiona. Bwana apewe sifa. Amen. Vile unavyomtafuta Mungu kwa bidii, ndio vile unavyofungua neema ya Mungu ikusogelee zaidi. Amina. Zaidi. Amen. Zaidi. Amina. Na zaidi. Amina. Si ndio eh? Paka watu wanasema, sasa hivi pale ikipitaga ni moto. Unajua kuna sehemu napitaga. Sio hata naombeaga watu. Ni neema tu napita tu hivi. Unakuta pepo lenyewe linalipuka. Nikisimama kazi yake imeisha. Alafu najiuliza sasa alikuwa anaongea nini? Na alikuwa anaongea nini? Kwa labda alikuwa anasubiri tamke yajidhalilishe, lakini watu wengine Mungu anakusignal kidogo, anamwambia tulia. Hiyo namaliza mwenyewe. Amina. Unate hey. Ukifika pale unasikia. Umepiga hatua zako mbili tatu, kigeuka nyuma, naye ni mzima anaendelea safari zake. Amen. Ni Yesu huyo. Amina. Ni Yesu, kuna vitu vingine Yesu anamaliza. Unapotembea na nguvu yake Yesu, vitu vingine vimalizwa huko barabarani. Amina. Lazima unakutana na vitu vibaya, kwa sababu ile neema ya Mungu iliyokufunika inafungua ile mikosi, inafungua vile vipapai vyao, inafungua ile majini yaliokuwa yametupwa barabarani, yanasambaratika kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema somo ni kwamba kumpenda Mungu. Amina. Na namna ya kumpenda Mungu ni kuchukia dhambi. Ni kuonesha upendo wa Mungu. Ni kujitoa kuwasaidia wengine wapate kufikiria uokovu wa kweli, wapate kuyakana maisha yao machafu. Amina. Wamtazame Mungu, wamtumikie Mungu na mali zao, wasiangalie hasara, wahesabu faida tu. Amen. Paulo alifika mahali akasema vile vitu nilivyokuwa naviona kwangu ni faida, nimevihesabu kuwa hasara kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Mpaka mtu alikuwa tajiri na mnaye anasema mambo kama kuna vitu gani ameviona. Kwa sababu baada ya kujitambua akamtumikia Mungu na mali zake, akaona faida zaidi ya vile kule alipokuwepo. Bwana asifiwe sana. Unapomtumikia Mungu sio unamtumikia Mungu kwa hasara. Jiachie, mwambie Mungu nafumba macho. Najua hata kubarikiwa nitaona utukufu wako. Amen. Na nitakuwa mmoja wa wale kushuhudia ukweli wako. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndio maana nasema iende mbele injili yo. Iende mbele. Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele. Ndio maana tunawaambia iende mbele. Ndio maana tunawaambia iende mbele. Iende mbele injili yo. Iende mbele. Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele. Ndio maana tunawaambia iende mbele. Ndio maana tunawaambia iende mbele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Injili ni mbele kwa mbele. Amina. Hata kama vitu ni vichugu vinaumiza mbele, nitavila na nitavitapika na songa mbele. Amen. Unajua kwenye safari ya wokovu kuna watu wakalisha tamaa. Atakwambia kwani pale unaposali unakosa ni wapi? Sisi tunasaligi huko. Yeye anapoteza kwa sababu hataki vya rohoni. Hataki kushusha mizigo. Ameshikiliwa na mira, ameshikiliwa na uzinzi, ameshikiliwa na ulevi, ameshikiliwa na uchawi. Amina. Lakini ukienda kwa Yesu anavipangua. Amina. Unashuka unakuwa kama mtoto aliozaliwa leo. Amen. Mtoto anapozaliwa anaga dhambi toka kwa tumboni paka anazaliwa. Amina. Kuna umri ukifika kishajua dhambi, ndio Mungu anatoa ile macho ya rohoni. Anayabidi anze kuyatafuta sasa yeye mwenyewe. Kwa kumtafuta Mungu. Amen. Lakini mtoto anapokuwa tumboni paka anazaliwa, anaona vitu ambavyo hata mzazi wake haoni. Sikio siku mtoto kinapolia nya nya, unalazia nyonya.
Sio kila saa ni nyonyo. Mtoto ameona vitu vita. Lakini kwa sababu mama yake ana ufahamu, anajua katoto kanasubua usiku, akalali, akanyonyi. Anaona atanywa sagara tu mtaona anatolewa roho. Amen. Wewe sasa unatishiwa kuuawa, takula kutaubua kula chakula. Si unakimbia? Kwani wale jamaa zetu waliokuwa kule, wale polisi walikuwa wanafanya vurugu walifanyaje? Unafikiri kawa nakula chakula? Walibidi wakimbia wachukue mifugo yao waende nayo. Watoke nao Misri waitafute Kanani yao ni wapi? Kama ni Misri waende kwenye kituo kile cha Misri wenzao. Bwana asifiwe sana. Kwa inapofika wakati wa vita mtoto anaona. Ndio maana tunaomba tuwaombeeni watoto wetu wale wenye neema. Kwa sababu adui anaanzia kwa watoto. Unashangaa mtoto akitaki kula tu. Nya, nya. Sasa kitoto kimezaa akinywa maji, kinahitaji maziwa, akinyonyi. Kitakuwa na nini sasa? Gospel msaidia kufungua ile lango. Watoto wengi wanaondokaga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna mtu yote mwenye swali? Kama kuna mtu ana swali aulize.